GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Hello, ladies and gentlemen. Today is big day for the GenX Online TV. I hope you well and good. I think you want to see what they get on for the generation of soccer. That's the time. Subscribe, like, and comment in order to be the best one to check what they get on for this big match between Cameroon against the Mozambique. So subscribe, like, and comment. Najua wewe pia ni miongoni mwa wadau wakubwa zaidi ambao wanapenda kufuatilia haswa masuala ya kisoka. Leo pia ni siku pendwa zaidi kwako na kwetu sisi sote wadau wa soka. Kuna mchezo mzuri zaidi ambapo nchi ya Cameroon itawakaribisha nyumbani kabisa nchi ya Mozambique, moja kati ya mchezo mzuri ambapo huku tutamwona Mixon, moja kati ya mchezaji maarufu zaidi Afrika kwa sasa ambaye anacheza katika klabu ya Al Ahly. Na huku timu ya Cameroon tunaifahamu kuwa ina wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya Afrika. Kwako wewe mdau mkubwa ambaye unafuatilia masuala ya kisoka, muda unao, subscribe ili mradi upate kufahamu highlight zetu zote ambazo hapa sisi tutakuwa tunakuletea, si cha ziada bali ziada ni kujua ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea katika masuala ya kisoka. Najua wewe pia ni miongoni mwa wadau, basi wakati wako ni huu. Subscribe, like, pia vile vile comment, tuwe pamoja katika kile ambacho kitakuwa kinaendelea katika masuala ya kisoka ni kati ya Cameroon dhidi ya timu ya Mozambique, mchezo ambao utachezeka majira ya saa 1 kamili za usiku. Najua wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wanasubiri kindaki huu mchezo kupata kushuhudia. Nakukumbusha tena na tena usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi wewe miongoni mwa watu mwanzoni zaidi ufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri. Nakukumbusha tena na tena usiache kusubscribe. Hii ni GenX Online TV. Bye bye. Ciao.